Ukifanya biashara pale na kampuni, una uhakika kama ni mdogo utapata pesa? Yaani una uhakika hata kama ukipata matatizo unasaidiwa. Ni kweli ina faida kwangu kwa sababu unaweza kuhifadhi mazingira kwa ajili ya kilimo hai. Hey. Ndio nilikuwa nikipata ni kila nikiuza kidogo basi na tofauti zangu kidogo nawekeza. Kila ninapokwenda kuuza ninachokipata kidogo nawekeza. Paka imefikia tu hiyo na hata wakati wa kiangazi pia niliomba kampuni kidogo kanisaidia hela kidogo. Nikapata kumsaidia maji hadi nyumba ikajengwa ikaisha. Kwa hiyo na nimerejesha taratibu.